mwabianu kai zora mbao zinu wazishi yao wapara habari za komori wabloke video inja shonga awesi kanzo mwabianu wanu yokana imana na mbao dabu nijoka wawuni warungo za ungu waishi yao izo na mbao ikanga buwa nafiki walo banu hauduha bandrabu na unafiki timtimadami izo ni juwao imahala nabira pia imara isi wakana mvu wakana mali wakana majeshi watu angamia fasilma gejuzele dabalini shanga mina masikitifu banga mina mwanama para Abdul Wahabi wa almarhum mzee wa tumzali yaziri ikayao tuwahe tikada mina eri somo wazima Ishaqa al-Yazir mkoni mwema dhwa mana wahu wahi parti ya ulezi atendelua ni mwanama mtukufu na tukimu zawar Esi ya ukati wana nanao kaduzinji miwa zima nao wadu wandu watende wani parabo na jamu ntiduwa. Nizi mgunju wa hifadhi. Basi, ya mwanamba Abdul Wahabi hende hasomo haja. Yona nanae misu iweka huji. Apo wende hasoma eba na ufanya hazi. Na minga amini ya ukana. Hasomo nro raha ni mnaituanya edoa umana wazali woi. Eba anu mkwenda masome mje mdadebo Abdul Wahabi. Ukaya aina rongozo bwanti juu ya bujoka na mradi emana uwa wae chodo utungu urengeze dwa manu. Andu sekretari, enda bufatihu. Ganzo, enda wakoyu. Aina rongo dae, resefu andu dae. Emanu nyinyi wa emana, evalori hanyu hiri. Alafu lelo, piya wando waba, si wahambu. Usubiti wanzi hena, wega sina mifumo banu wanzi ya ukana. Tawakalto ala Allahi, we wedo wendo wake. Depite. Emanu, mbaba tone tapala hiri, wandraha. Banu wanzu ya juwe mahala azali ya tukawura wa ana nika ambasadori. Abalala wa ana nika governor, ana nika sekretari wa governora. Ana nika sekretari deta. Ana nika jau. Banu nga hamagu singa niyo. Nga hamagu singa niyo mwana wazali. Wabuwa ikana urengezi inu. Mwana wazali kuna urengezi inu. Enti ya tunga rireki pereo. Kuna ura mdiwa hambi ya unishile mimi. Ndaparu kana hajanao. Weshe zetu wabia mbaba ahona mzadzaho. Na wene mwana nyuhu. Nwana nyuhu uti. Auke mna mwana mshe mnawizi. Ladaba lolo pitali juzi fanu ya kaulawa lijuha lende iho kartu juwa ilo lila urendaje iho meseli ila umrema sinta unia pazwa nishitena bae alafu lukumandi lorungwe dae uwo wandu mtaza hudo uhibwe mapesa no, no zina no ambana mwapare wa jazine wabu mnamshe nziku sina nukasitu wa biambi yao ha? Na widzi ndomana ni mwengao ni famiaha nyo kama buwandu wa jodo amba nuru ilfatu ilmobid nuru au gita ewe jofa sila nuru Bahinga muhambiyo kana. Kuna muna mdwe hambiye. Amuhiongo shamido mdwe hambiye za koli. Sinafanya unafiki. Sinafanya unafiki. Kuna ure ngenzi iyo. Tapili ya uke vice president ka deputy ka ministiri ka jau. Kuna ure ngenzi iyo bada mbaba. Allah. Iyo nge jofe sanku ulevana. Fati unishile mdwe hambiye. Utiwane malaba yao ya jau zingi za abu. Kwa abu kwenye ngofikiri. Kwa nekenga wa deputy abu. Kwa chukobeza uke president yo la asamblea. Kwa shari yange. Kwa mba ube waki abu. Kuna ube kari mwenzi iyo. Mbaba huwe ula wanga mfao pia au mtawe au mbalo pirisu. Na hata yuwe keta manjo ni mwono ni mito janifanya nizo mafanya fanu. Basi utijo uredwa daba ya bobo mna daba. Utiredwa daba la pisansi disi. Kuna urumeti yomu fatihu. Zahanda nama zoni wise suale. Daone malaba wa hutende zao kangwa zoke depita. Ebano emahala wabi ira wafanya mbano go ya mradi hindi. Izo nizo na mtuwa kumuru wa nabiye. Uka konseye wa mbaba haho haka ama azingizwa nwa jufumu. Mbaba haka uvanayi, haka urongo wanayi, haka ezango zahi pia zikambi, na vwa wede konse wede waka wabidi umrenge ziswafi. Wewe wede waka wabidi umrenge ziswafi. Utashinda wambia mbaba hona mtaza hukana. Faso mvayao safapa. Omzino mzinao safapa. Omwedo mwedao safapa. Eze hutuba mzamba hao safapa. Ebanu konse yu mbaba hao hindi. Uwe konse yu mbaba hao maruko hindi. Kutashinda wazia mbaba hao ya teda hibeta habi ya wanrobeki. Ayumtaza hao. Chato la hende angari ya la ila seda sana wando wangabi seda habu ya wandu. Bahinga muambi yobu fatihu. Gojo surumene abora hana mbabaho ya remwae esho nonde. Chakuna urumeti iyo. Tapala hata. Imane mana luluma kini hitibu fari. Allah hibila heka mimi. Unum suhafu. Warabu hada ilmo suhafu. Amu mlabiyoni na mnyezi mungu ika yao. Inde mirongo zihai. Ekeru hangu ito makini. Kami makini. Wallahi la adhimu.
ya hapo midaba midaba la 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 duhaure ekeze ngo nazuona na Muhammad Husni Mubarak yakauparo Abu Ala wa Jamal Mubarak haruma service de renseignement haruma mali haruma mfu haruma ropia jeshi la hawani jeshi la barini wodi akana pesa si haruma le jeshi la sharq al awsat e moyo norea ezenti ta sharab Egypte, Libye, Irak, wa udwa kana mfu. Ya tsuwe na mna ilangejuse. Yonu Sadamu, wa mnye zimgu ya baile waka tuwa huuja. Wonu Kadhafi, wa mnye zimgu ya Kadhafi hakanza. Saifi al-Kadhafi, ya rengezi. Husini Mubarak, hakanza, Jamali Mubarak, ya rengezi. Owandu wa upia ni mbra tu kanza, emana ya rengezi, wa wapretesh. Ezajiridi. Exagérant. Watu jamba yundu yamba au printemps arabe. Et printemps arabe watu enda pia. Hadima. Wala duya kufanya zili. Wala wandu watakabari mnyezi mungu. Afanya makatuwa wana. Wala harumu mbaha mengomine. Wala harumu mbaha mengomira haru. Usini mubara kana zika traventie. Kadhafi tijiwa la waranti tijiwa santu kwambie. Lubi sadamu tijiwa tijiwa. Warumu hata wahiza wakama la basi. Mafanya hamanyoshi. Bahi mnyezi mungu watu jahaka ware ngaranti. Eta ta ta ta. Muhammad Husni Mubarak hangamia, Kadhafi hangamia, Ali Abdullah Swali hangamia, Saddam Hussein hangamia, Zainul Abidin wa Tunisi hangamia pia hadima. Gaya wanga mkwene mnadaba mnachiwe, ikea wanga mtuka wakana waharara. Wallahi mingami wakini. Wanga firunga mdogoba nu waharara. Nandati tiba wa shuleba wa nkarna kawashindo wa usa karna kawashindo. No, no. Dahu, dahu. Wakana mali, wakana mvu, wakana majeshi ya hawani, majeshi ya barini, majeshi ya wadichumati, watu ufahama, wanuetide mazanga yao. Mnye zimgu waede ujua mdia dhulumi wanayala ba. Hajilabi ya wakana nga mjo sove. Nga mjo saidi wa mdia dhulumi wao. Wa izzati wa jalalati la ansura nahumu walau baadahin. Anafutika nzani uzise bo mna daba, uka sekretari. Eri hundu doko hindi nawe, waka sekretari. Ay waka konseye wa mbaba hao. Ebanu kambia mbaba hao nubo hiti. Ata utuambia mbaba hao kavayandro. Daringe mazati ya heze tigrine mazati ya heze zendovu ya tono vayano zunguli andro atu amba we mwadimu. Tibule makisali ya mwambia kana weide mwadimu hanku. Ila ingeri kana diplomasi, ingeri kana wanada mwadimu amba. Beti zamada ila kedo fanchi. Karna uja uka haruma. Drongo ikaya ugezi filme wa ule mengupi yangu wa wanao. Passation de service. Ule mengupi yangu wa wanao ula fulema weide mwadimu hanku. Ila ikabala nyi wanadamu mlona haya mlona akili mtu wao betizi amada zila usoni mweze kamera baloli daza tekeli chawa mama amadada ila mtu mweze akili yuka usamba sha anjoka yode shiko kwendesa demani yao ambao mimi mwalimu kutuenda hankili na msomo shade jao yode namna kaulazimia mjibu wala jamarehemu mzee watu المرحوم وزير من زمان ثم نسمعك بابا هشامونا ماي لا امبا هاروما ميديا انترناسيونال بي يا سيجا زبانا كسي دوغاو ماكيشال شي مون مارابو ولي شي مون مارابو بالو لي داسا كيلي تهال لا لي شيمباني لي دابلا مادي بالا كوتي بالا هاو متوجي بو دابلا مادي بالا وكبالا سيبابو دينتي هاك Elo bia doma wati malim odo arengele shati la tigri la zambara urego ufaye haruma hafla manazila wanengena costume daru izo gamjo keizo zero barini ezefizi jo rakodo badara be wasila hato ina rangarilwa gena costume ya zinzanu tiyo mdu fikiri msindanu gena bileti lo boko tuntujwa lila ila mesedere ila ndio malim ya ile mezane ne masahidi ne masodaka gena mazati ya zambara u ya tigri wakoko tatomba son excellence et president wa nyu de vandali Ntija ila kule rindini. Mimi nga dushi do msufi ya shati ya vaye kule rialo wabu wabila. Tuwa nabe inu ya kileri ya zinzanu ya madambe ya ntongoma ya zambarawu ya. Nga dushi do sufu shati ya haya ya nifaye. Gwote hubu reba habu olongiru. Lende dami uru haruma eze kamera za hili unia pia ngezo na upasasyon de service. E puvwari ya ukana. President doye l'Union Africaine Ngulawo ya likemruaji. Hala funga mbo. Sema marabu. Sema marabu. Zambano wazungu, ki se ressemble, s'assemble. Va le lit d'Azangalitia. Ha! E
utotopulwa nensi ya Komori ngondo wake president wa Union African au pulwa ntujo Washington wa upua ngondo wake president wa Union African ele da balaka wale busidume ilo tilo lita wale ndegilo maroko bas wewe kuna da maroko wewe wazani kuna da maroko kuna wahi wa de maroko amulabi yeke utotjo hamba amulabi ngondo hamba kana wallahi zinu fakharana bijazo sinu fakhari wadaka akamuna mbiyeza kwe li shamile na tuka wishi. Gojore jeze aya ya surati yasini ya uka. Wakalu law kuna nasmau au nakilu makuna. Fi aswabi sani. Gojo andisa wakana njajo kaharumwe merde inu. Geju zi hulinda wa kiyama. Ama geba nuntutuwa ema chui ya heserse pia. Sabwe hambu. Sabwe hambu wa ukaba nukweli. Garantu sekretari enda bufatihu. Garantu konseye enda bufatihu. Garantu depite enda bufatihu. Katwa mini mbu. Katwa mini hata mbu. Paye matu ya kansi. Ye fati onore li fati onore li fati. Tijo mbaba angu hata mama angu yomba. Kanada miye mbaba hoya tivaye kostume. Bange ya madanya basi. Ile mwambia feze kantu nje mazahe ya vayende. Mbaba angu yo simple. Yo anta vayi simple. Yeti mruwa kiburi na hindi. Nizi muna mbe umuri mle ya neshe. Mama angu. Yosuma bekana Emmanuel Siri o fa yoda Siri ay ndare gese kadu jema ne zejuba joma ulo ni so fa yoda yoda ne Siri ulo ama fari na fa isuali ulo va madona eda fa yezen ko sa sheza wo mama hanku na baba ko karti ulo da foto kamera tuka na dem film rant gele o so jo baba baho afa ku antia wandu ngungu iwani lio ana fungo subuti kweli boda bala majile de lado va mazati ya mazambara una na ucheza zike bala Mandela ha Nandrani hele kebala esemple emwe deste kato ike Mandela. Eru jole shambwane geri ukana kili ya Mandela. Tibude makisali yamba we malimu. Tibude makisali yamba we malimu. Abugebo mwana Abdul Wahabi. Mwana wa mzee Aliyaziri. Husomo, huzalwa ni wandu watukufu. Kwamba ngo tukai da depite hale. Jale druzi tena ukahunu wala pisa hata uja urudi uangaria. Ala fule longu uangaria. Kwamba ngo do depite. Mbabi inu shukuru endebo. Ulo wakile hambu banga chujwa mba wima nade amgari jwa uwa msae. Ha mimi nga mfanya sete ya hangu tena ya fatihu. Washida hanyu hai. Washida hanyu hai. Ewa nili mtuko para mdadi. Ewa nukwede masome mdadi. Ewa kanta aje ya kana fikira za ukana wanzi ajake depite yake president de l'assemble. Ewa na tuti lidia hindi ya hubulia waka sekretari. Deta. Au ya hubulia waka konseye. Wa mbebe hawa hubulia jao. Shazo nuko pia duho. Wanu beseni mungu ujoko sambu wabasa yeko jambe mido mangali wabasa. Ujokanzari nongo jambe la mchemi mimi ni mdine mimi. Aina nongo jokanzasifanyo hambu wabasa. Ujopishwampe nongo jambe na mupare ya jaya gale kei ivuranzi ya guteone. Juwa nroshe ya ranga ya tuko wana basketi. Wakomori wa wanza nongo zaza haifa. Haya fazamba ni wa misu ili ibatana na sanganati. Balitazari, balitazari, balitazari. Kwa tuwa weleza hao, daweleza balitazari. Ni mbrube asi wangwa hama ni mkudi mbalele. Eba ni bayi wangwa jore mani chwa zahuru wapo piya ni mbali mbalele pshipu. Eba ni wayaka na meterang. Eba ni ya hiyo yo. Eba ni zabari ya kawanzi. Eba ni mbratu parsa. Eba ni ufana na dobe. Ufana na abasa kenti ni mafiti. Ah, da bertatari mkamoni, bertatari mkamoni. Na mangali ya na mnelele bali ni jo ulawa. Ntua mineke waka jate ya wenjira hana na woti jibali tasari. Woti metashoka vuba. Aka na vuu za shimuno ni ba. Kwa nwa tolo bada honi piya sibabu. Otoshu do fudu oye matapara. Hala futika uchaba njeni mambia nye uka. Eba minyu wandu wa serse, eba nusha anyude. Shira mini ya jafikira. Majambi na mavushe na mavuhu na marindi na wawo. Wawo mafiti wawo. Aba bangu wa jure makoti ya teke wawo ya vungu. Wawo wadimbe lale mshipe njena wati ti mtoke zani. O hafa wa juhu zambani. Nemzade misuri. Basi. Na mwagali kwa mganyi na mbama na banu wake moto mhambu ya disi wakana banu tami kami banu. Wantive watele na swame banku. Eba ntikada na swame njandore mama goma na mbaye mrufate unuru lufate unuru lufate. Eba nudi ni mjoko para mdadi. Ange demisione bo sekretari deta wa yarengi. Ange demisione bo o konseye wa yarengi. Wanduwa joka na washanji wa mbabizandogo. Chak nga mwona wabu wa hambu. Nga mwona wabu wa mtuja isheleye. Haringa banji yao 52 milyon par mwa. Hei udi ema direktori neze doma na mdo dizwe hamu. Bo hambubu wa mtuti. Chele. Eza hai kaka wana ujamduba ade azali. Andwa josu wito fanye beti zamani yo. Shati kanzani mwambia ni vani yo kana.
Eba anu emnada ba wo yinyi mloda nyina e. Eba anu mkaida masome. Njemdende. Tu wangu tu mwana na manyu wangu hafa. Nga anzo sekretari. Ah, ya bidi akai sekretari de mwana wazali nuru lfata. Nga anzo konseye. Ah, ya bidi akai. Nga wajuko ujaje nga bidi wa resefen. Ah, ya bidi akai. Nga banzo lifanya espor. Enda bo nuru lfati. Ha. Eba anu gamiele wawo. Gamiele wawo nyi wangu mlaru mweseri. Sena nyi watutu wa hambu na nyi wawo. Akanyi de mlone enti yaba saishele. Eba anu kabati mdo wambokana. Ha, shabani keti na mana utoja keba na enandu gode mwana woi. Demana woi waiche. Ha, iban sika sina mana hit. Wanda kabodo depite, emana wali ya ziri hamba angwendo, wanupi wakuba lukanda, hebo nda asoma. Adulia juu jana, hatu nda nzi hapo yukada. Ah, mimi nga renonse, tinao nda bahanu nga msutie, hamguna mtume. Talifu mbaba, uoni mamini yoya tende nuru lifatihu. Mimi ngujo hundra, reze mvuzangu pia, reze male sutie na izo pia. Haina roga jokanza ni mdunga mjomdunga. Babiluwa, wanabiluhabi gojo izo ambao. Eba ngojo izo ambao, babiluhabi. Eba nungo juo mnyezi mgu ya huu mba hende ya huso mesano wa huzai. Wodo pade unakatari mabiyeni. Awengebo fatihu nga mwabi. Mine kahanza, mine kanzo wa huzai. Allah imiti mnafiki. Eze tuwabia wazire nda bonti juu yao. Eze tuwabia wazire nda yao. Mtu juwa shangebo wa nruondo hudu ngabanu. Amjuo kaya hute ya wazade wenjirani majanamane wafumbula ni dole. Shabungabo wa watona haya wadungo hudu nga. Tujua banu mbese banu gawe na isima shavia gra udungo ule ngapo atuka ungu heshi unacha tuka bidike utondo heshi una mdo wao jala shavunzi kutina ndugu yawe kati twa biambi utoto wa ruma la honi na widzi basi yona ndugu ndio atajua nao boneyo na utoto wa ruma la honi na widzi onyo ndo wa ndo wa ndo ambio wandu onyo ndo wa ndo ambio wandu mbese wana ukuli hindu wakai kati ti una zitu paza vya gra na na malalao, na jugu, na tijindi ni. Shaizo kezo kajala. Basi enda, enda ke sekretari, uke depite, uke guverneri, kuna uru meti yo bada mbaba, humido huambi yo bana. Amulavi yo, akomari kwa jamba zinu farazamba. Abba, ike ujo uru meti hatu ini. Kuna uru meti yo. Gabo nukonda, tutongeza wani huwabia yone mneinu. Hayati wa hanku, mimu wa, umazamba. Uhayati naishi, tiwambia Husini Mubarak. Wombaba ala una jamali Mubarak Egypt. Ha preparize nogo pia. Service de renseignement. E mwahi service de renseignement para Amru Suleiman. E namna ya fanyi hazikabati ya madae. Arumwema yonore ya oliga rabu. Zentisa shiarabu. Wakati mnyezi mbiya ndaye ndaye duruma ya usai kaze kaze. Uwarumu mahami ngo miraru. Abu ujua kwa wombra jiprepare la mali ramvura majesh hangamia. Saddam Hussein hangamia. Muammar al-Qaddafi wa Libya kanza lika saif hangamia. Ali Abdullah Swali wa Yemeni hangamia. Umar al-Bashir wa Sudani hangamia. Zainul Abidin wa Tunisi hangamia. Wa wakana mali, wakana mvu, wakana majeshi ya hawani na barin na idun. Ewewe ulone malaba yao. Nenelele alibahiba mituzi kufiru ngo tuka mfukapu. Ngo fukodawa vipo fo. Ngamjo wanetu bani. Fami basi ya washenzi malaba ukakonseye bando ndo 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 tawanzo ndo oke depit ukakonseye kuja shida wambia mbaba ukabomba vasha tijeu tabakara vati fanya chao zebe nyanya hali lon chanza ni jwe ni bwe maso wangu ni mone ni chanto jwe wambia lukana renge basha tijeu bege ge jwe lungana ne ito aguji ilo mumu ya vaye renge bati liko yo ya iba mtie le kapishi ilo bangu sojo ne hama banu yafanye japote mwambia vaita mtoto josikini anabia vaita ndugu baone zengo zao mtoto anza rabi heza mbaba na mtatao ina mnakufa adiwani mtatao hapa hankutwe dakaro ubisha wapora ha ema gashwe ne guti ne zembu zima zila pia bahinga mwambiokana wewe bofatihu gojo surumene rahana mbaba ya remwenye edo. Wewe ngoja surumene. Ah bana mama tonika governor ribe shelekem baba ngwafu. Ah kama tonika de president de l'assemblée shelekem baba ngwafu. Ah mama tonika ministre premier. Ah kama tonika cha. Gojo tende ufe pinda gojo surumene rana baba. Shakuna urumensi hiyo. Et tarikh hiyo ionesa. Kaje de namna ngumwenza kidi ya kuangalia. Ezabili et situation namna hiyo. Nezi hazira zifanya kuna urumensi hiyo. Yaani kuna urumensi hiyo. Mush hatahkumna. Kuna uri Roma. Ele da bala kaudo sindi hambaba hojele buru eti lita wa basangilo. Gilo Maroku. Gwone eze mali ya zire ingane wandoa hena izopi.
wajodo wala la mando waone made la pitali Macky Sall uka konsei wa mbaba ho amba ele emali mo ha gutso ide le seraline la vero yo fote ku devant ses caméras devant ses journalistes fait des bêtises pareilles c'est mon marabout atoma ni kababa c'est mon marabout va l'élite quand tu dois kabalange bala ona to mana wanti ona godo wa kila afrika ngwa ngwa kaulu ha mandi lolite enge ola mru lone shehitso mais c'est manezi eche owo ngwa ho ufu kapati ndo kati de maja kono kono ya roha rumwe shetwa shambwani chaba ni mbeso owo ngwa ho ufu wallahi dati ngwa zamfanya pete zizida ka devant caméra avec un ancien mon marabou che mana basi la deleva ubi la kishenzi wa fa boda bala mati ila chati ndi bana ndo ikwala we mande like ngwa ngwa rengele chati la obwa ke mbajo na joshira ni sifu chati la hokulete Les gens n'ont pas de mal à voir les couleurs. Chaque visage est un chati wa vaya couleur. Tu vois, il y a un bonheur, un bibo, un zambara, une couleur. Il y a un peu de mal à philosophie, un peu de mal à voir. Il y a un peu de mal à voir. Il y a un peu de mal à voir. Il y a un peu de mal à voir. Il y a un peu de mal à voir. Il y a un kanzano mabiani bani yokana enda hata kuna urumenti yana mwele mwambie ukana bofati kuna urumenti ya komori hiba mapesa zungulia fali ya wandu rengeze mali za komori unike ma conseil wa waeleze dobi hata abantu chati mwelezo wa komori shabani ndaba kayo wa ndwa wa mawale mwanasi wa komori na muishi bo salimu wa Said Abderemani na nyi wa komori mdo yabo e faransa i perdre nti Halafu o wandu mambasadweri neze servisi de renseignement wa hele wa utungu parce que eze danger za kaujazi tongeze faransa idumizi wa kwa jasinyale hunu e ma agent de renseignement service de renseignement kwa jasinyale yakana wandu wa mangwa na utungu kwa tukanza ridumizi na rufari na rjer bushiri kana rubu lekoli na fanya tere na rusaidi ili recall situation shawadaza ele be e wa faransa kwa tukanza wa bwema to wa one jean Yves Le Drian ola yahuze ti daena Aminu suefu eshesi wa shamao. Lejani livu le diria da ene letongwe la hao. Wao duwa duwa chamba kona. Nga mwanzi wao. Namdu nike jau la wani. Namdu mfanya jau. Ha. Iba neze ambasadwele. Iba neze malizatu razito wapia. Izo no gundaru. Mtuwa mineke ba direkte nuke na ujaya abu alo tena. Babu ele jeshi. Gabu RFI. Wadua mbeze nrabo. Ngene. E fransefa. Tabu wadunga abu wa ondo wa mwango andao ma profesori wa ondo wa fanya formasyon wa ondo alliance wa ondo wa wase leze jau ya la piya la watundi waji wadu wa mtundeni. Shom lao ni shom nwa honi zoma bao. Wa mwone ni bo wakumori. Alafuza nungo hizo. Wa hele wa ya ukana wanaharamu wanu wa isangwa wana heni nasi. Ehe ni nui jaje. Ehe zabari faranta yengwa wane Afrika. Nuka faranta isaidi ya makatili nguwa waprotegeo ni makatili yao. Katua ze peplo nguwa tungo wawuwa nuwa hibi ya nuwa darawu. Ya wana rituwe majindu yanu. Rishanche mpavi ribehewa nru wajou kubali wakera vi rikali mestiasyon. Yone maloka kuna uka ya bufativu. Kuna uka raisi yao. Ije nizo da zifanya hunu faranta mnuku amba. Weya jagu teto. Kamuna ura mdeo mwambie nizi ni mwambia onivano. Kuna ura mdeo mwambie ni. E diplomasi yifanyo hazi. Ramba nyi njide mjoka ujita shengoni. Gasi hunu. Mbuli ya imbesili. Mbuli ya daba mbuli ya krimineli. Ngeli hibao. Ngeli dhara uyu. Ngeli funga wandu. Ngeli wa wandu wa hifa. Wasa watawa. Wende mawari. Nga mwuruma wazingare mwarejezi jao. Abo nyusanga msinyali wawo kanyi nyi MPI. De krimineli. Dama krimineli. Ah. C'est vrai. Mais. Merde. Kwa izo kodi. Zema nifuna zinu pia walarika unneglige. Ce que vous ignorez aujourd'hui vous tuera demain. Comme je suis ici, à Wakomori, à Wajoujou, à Wende, à Warese, à Pola, chez toi, mais si Karanzao, Russie, à Rivirili, si Karanzao, Angleterre, si Karanzao, France, Karanzori, à Mauricie, Baba, développé, Karanzori, à Massachel, Namrohe, Jenam Namadumizi, à Niger, Isori, Wambiazo, Wakomori. Il ne va pas fatigué, qu'on a eu, on vous a mouru, d'accord, de pite, d'accord, gouverneur, d'accord, qu'on a eu, Mubarak. Mana wa Mohamed Hussein Mubarak yaruma de 1981 jusqu'à 2011 mahame komiraru abakana armée de l'air armée maritime armée
pia kanizwe le jeshi hilo. Sanjizo service de renseignement. 2 milliards. Ya kawzi gani harumwe nidi. Harumwe canal de Suez. Pyramide. Le pharaon. Tourisme. Ngene le gashi. Ngene shawu la shawu. Waka milliardaire. Multimilliardaire. Shamiyezi mkuhamba. Natuken si jamali bandari zwarenda. Amangamiza. Muhammad Hussein Mubarak. Denamna yotena. Hangamiza. Muammar al-Kaddafi ya kanzani kesaif Libi. Harudi hangamiza Zainul Abidin ho Tunisi. Harudi hangamiza Umar al-Bashir ho Sudan. Harudi hangamiza Ali Abdullah Swali ho Yemen. Hangamiza pia. Ema dhalimu wanumyezu wamba. Fakasafna bihi wa bidarihi al-ard. Wama kana lahum min fiatin yansuruna. Abwae ka ujohunda ema zangaya upia ya tuhu imili abu fakati. Ezijo hunda bongo johona. Ezijo hunda abu kuna hunda tamdu ya pia huimili. Mungi edambo ingo ko depite. Jirende waziri jirende chau. Shawewe. Eba anu yuho wakaya. Riundu inde katima jitu. Ukadawa na mbabaho. Kujaka umwa biyokana bomba. Ele shati la zinza nuli nu. Le mwanilo di ngosi. Ele shati la zinzanu, kostumi ya zinzanu inu, ne kostumi ya bile zinu. Zinonga zivurzo barini, ezenfizilo barini. Tuwa joja, nene harangarilwa, washila hatuwe, naritapiliwa. Tuwa joka je mzade ya dubi sofa, la sikani daena shetwani ya juhan. Bada mjom nangarebe mzade wa ya anangamizaba. Izo ndizo na kanzanu wambi. Awenge, gamma bioni balikana na mtuli lebo wa Komori. Na mtuli lebo angarijo wanandu. Nyezi mgunge nasi. Ezabilinga msosu ala. Gapo mwanamshe mtuwa ifamita mihulu arolo hitwa. Arolo hitwa ni mwanamemu mtuje. Eza jirindi. Ema hakama. Mwanamshe mtuwa ifamita mihuli. Mwanamemu mtuje haba kwa doya mlole. Hende ya abu. Ajambo adatwa gari na jahantua moroni. Mwanamme abalize mbiyo hende za hatawa. Wakati yo wandu wa bali ya ambulansi ya bali ya mbe ewe idobea mungu hakanda hubi na mtenderendi chaka pasi mahakama halafu mdo ishi ya wandu mimi kampanye konfiansi ya lapital enabijaba na abba mimi kampanye konfiansi ya mahakama mtoba unyu ulipaya sababu double mats na unufanyo konfiansi ya mahakama mwanamshe ya jatahandu lani mdumu mtuti mwanamshe ajwanda makari ya mtuti waba alotendi niba hindi zambao aringe mwadi ajaba hafu Aum jangu tu tiada dam. Aum jangu gena macara. Yang firi dah sejauh. Urianet sejauh. Bas. Plenty ahi tu marumaga tu kena rapor terplenty. Akabat si bau. Mum tuje Azali na Fatihu na Lukman bau mum tuje. Mesti mna bana mshono mude bawa misamu. Mna mude bata kani na mutu ino afam bale madizani. Lebju tu kamba sejauh. Lebju tu kamba sejauh. Ya dia madu meki. Dah biar wang wang irange basi. Basi makam makam tu kamba sejauh. Mwanamshe ulona wana wararu ya jaya ya mba mwanamme wangu wa mtuti watamba kwa tumlodi gaya abo basi mwanamme uwo utawo basi upashole gari ya jaya ulapo ya hafa basi ya balese mbiyo gubino ya desahi basi na mwishi wakomoti abo zima mwanduwa da zacha ubasi mwanduwa da zacha ya akisi wa metu kwa mada zini Suzi sae wakamade ya akadeto wadi wakano. Shamba dae haparo hamukangu made. Nge msuje harumada kasita mfukare haparo hamuka hafu. Alafu sisi lundi hali yu nge made katika jaka made. Nge made katika made hata ya maiti ija. Awe maiti haja rijari ambulansi mbali ya ija nae. Alafu ujabala jari mto ya kutawana. Bai mikrofon cuma nama Abubu. Bai mikrofon tu jauh bulia pun. Ha
alafu binadamu kwa
dita wangilo Maroko abasa ezemali azirenga pia kilo Maroko ndongozo hatartibu fundi watu mtukufu tuo yao na sifumhoma amuleza mkansina namna edo bi utuka ukana mana mshwa hahe ende hapulwa she itwa enda ura wahafu ya jafu nizwa lepinda jau tinde malaba ya bali ambulansi ya ambulansi ya bali ya tinde malaba ya kane lapitani tinde wanyie wamba ewe ndo bi ya mungu waone damu ha waya ura na mtire mafoto na mtire mafoto ya hema na mshewu cha uoma na mshwa nguwa msitiri haula watiri damu hajafu nizwa watu waifana mdengene pinda hitu na mdirengi bari mungu ya muwa waya wana mbaba ya hemoroni mbale wende saho hatrao emana memu mtu jeza bari wadonezi edari kama namshi wa wangu afanya isu ya kahanza arudi hama nkamisa wewe bofatihu wangu wajua uka wewe wizi na tobiambi na bweneyo nga unasifanda wako kenga ranzao rirumani mru mzimaba nga ranzo mru edari gezi tupaza hivye gira udo huna udo te wanawashi waboku na uku na uru nezi ya hatu bofatihu mimi personelma hazina ifana harumwe ubwensi jun liyobani yo benge tifwa bas changam jokana yo isa itamba yukangani kuna urumeti yo to wa midiari hata liba wangu hata jokoli ditambi au kanga bodan de vuzaka umenye wa si seze mbiye satu kampuli le mnahara mwole bango jomli sani hasara kampuli le banga mbirondole kampuli le banga ngarjo uta wangu jeru wane nani ngarjo muli li anu wangu hanyu wale hula zeli zira kawzifanya si mwambia nike direkte na ifanya juzi wabuwa hibila ibalo na mmeni mwoneseni ibalo azabari tabiao la ambassadori wote silveri ke ukana ibanu wewe shahodo utoro chawamba ukana na mje na mje mwende mwafanye ndio na mje mwende arumafoti shaku unabu udwaka zintivoti udwaka voti za mafiti zitojuka ureo eze nukwe razifanya pia wazizimi eze video nazifanya zizimwa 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 kwa tuko itoro ya abuzabari liyo na wa interpel. Abungi abunga manzoni mabia nivani yokana. Fatihu enda. Ende kawishi yanga abo. Gizame ya zambani wa kumori. Ya hoda wene tijim dahubi. Sifari tijim dahubi enda ya kaufa. Ezen fiyombi mwogine. Tijibali tazar. Enda mjabude mashinda ne. E ya tia wazade wenchi. Ne ya hiba mali zinchi. Yani yojo enda. Taurumeti yoko na yuru mafatihu. Ngono mvuza buri. Enda. Ake depite wa mewa zo uke ministiri, uke ambasadori, uke guvernori. Kuna urumenti. Wako murita ni kamu mdengo ni mazahidi. Wano mblami yonike fati wa urumenti. Uwambeba huya fefanyaja kuna urumenti. Kuna urumenti. Lifanya hazi. Tifanya hazi la mina wanu. Kuna uiru. Ndemana nasu amba haba labda siwala isangori ya renki. Na mtefe ntina zige ya nina mdesebo etina maja uta. Kuna urumenti yobu fati. Kuna urumenti. Na yeye. E opposition ya Komori e kawadaza kwa hubulia anukabu mwanyezi nchi ngabu mvu, ngabu mali, ngabu diplomasi, ngabu izuzo ntipi e kwa opposition ya Komori kejashinda sisa onrupare shawa jirende ya kukane mamudu wa mwagabu votibas kwa tukontane kwa tula mwawa ya fonse wambale unga rifa upi fikirikana na mchukwa ujani kebaa unione buruhani ya unione abdisu efu ya unione kiki ya unione mamadu ya unione ya upia na mbego wa doa kenti baanu ilifikiri yonzi ambena mwensari banyini kama mdo fikiri yonzi nyu fikiri voti basi mwende na mchukwa anza mwende barage mdo sheka azali hamba kwanjua rese voti ahanti ukai dirisari wanzi ya ziviri ya zirese idirisele daba elejikenzi la singani lida alafuku eli mkundaa zanga mdidao ze voti izo ikandidatiri ridapoza kartu ridapoza kartu ridapoza kartu ridapoza eze nungu mare ulazo juzi ha ukafati ngutwa wanuta wada nyinae ekemisha ukafati ngutwa wanuta wada nyinae bukara na mrehemuni abange amsikini wa watoto wa heserse wenda wasoma pia aina ndugu zisa haufati hufati hu hama watu kaenda asome utambua wa fati hu na ura wa fati hu abange hapo mimi kamsubudia ndobudia zuki wangu abob ni mwambie ukana leo mfomonsi wangu amfili hane maele na ile feleke ni hayasa sha emala raba usubanu sharafili chati haya sana maele densi ya haturi to mihononi ya hema fahafari yuno wezi wanu ne mala bayan mwanamshu watu mumtoa ifaya misami huli ajata hwando lani mwanamme mumtuje abiri mesende hiyo daka daena e uwenye mwanamshu watu ere wale pinda wahundu gilo na majara hana majara hajafanu abange
mwanamume yakadai ni mwanamke asibonti moroni bombaba yakamoroni ambaliye maiti ujaza baya bila balambiwa rejeleza himtuje kabajabulo enquête kabati ndongo zafanyishia shawa tu dazina mnayo basi kabati ndongo emwanawaza ali akakonseye wambaba he ruono mbaba he namna kauvaya ruono mbaba he namna kaurongo ruono mbaba he namna kujibalia chamba yodi yake secrétaire d'état ende hajirene de président arengeze maliza wa Komori akauja Faransa huno aina bahanu le bourge ngujo yo walala arengeze maliza wa Komori mutu wa jirambio amamru wa jirima bekani na magari anga misese maliza wa Komori kamili wa wandu wa numa miliarde ndo wa nungu urenga mvio wa kate Mbappe na wao shati mrubo kwenzi ya heketina maji katina mwenji yabo kajafanya ba reform ya mbaba he na mzata he na mna abidiwa fai na mna abidiwa rongowe na mna abidiwa jibalie haja ge sekreter katina nungwe kati kiburi na mafoto na uanzai kede ude ureseve wana ule mengu na ujileheza mbaba he dudone hezi habulia mwananya nguru hitwa emanamshu wa yarendi hamna mizi za mzata he mbaba harendi hale daba salino halafu haringu wanzu ya jari tawaliye tena wanuyu yuka wabidi aiza posto ya isa ya zopipe ikeri wano napija wanuwa mbe kile katina kuita chaina nuko nguto henda aina mahala abira na ili yahu muluku aina mahala abira nge hama mpunda nge tungo uranganya hili imani hili wanuta inu wana tijibala mkine tijila huvi ya parisi waneze tuwa biyambi wabawo Baltazari ya lalano wanawashe majaramane tujwa waka na shiuno shahenda shibi bahe ijai hundi ya uka besenge hindi wanza shida nini mwana wazali besenge wanaza ala jomshida wazali ya watafanya wewe mwanti juu yao ushili wizi na tuwa biyambi na boneyo alafuka mwambiye tika ubehari za laba nilelo ya Fatihu kabu Fatihu ya dosa idia mbaba hao makisali bahi achawa arumwa ya Afrika kamili waduga buka batu wanjua huwono bo Fatihu endaba kuna urumenti bo Fatihu hazina ifanya Faransa wa ndamina owangu kuna urumenti ya ukena kuka usaidia Faransa haisa haelewa ya ukana jambaba hao wa wata Faransa shiongoni arumwa ya Afrika kamili basi kwa ana uhubulia hakukaa wajoe ika ezemaliza kwa Komori na zikiri na zile ngoza dhahabu na zemiliari na hizo mbaba hongo bohari e dhahabu ya haibome kimzaza hongo bohari abongei urudi ngawe na dhara o SRC wao ohuye nga mufatihu shakwa tusibuti wambi ya rahana mbaba enge wanwa SRC wamba kabati utotulo wamba wale wavoti na wena mbaba wadwa hiwa jotungu wa mbaba hele boneyo heze tuwa biyambi hoa andwa shaha wa warenga utungu wa ramiti raifu abongei hindi lelo utuhamuo wazo uke president de l'assemblée wazo uke député wazo uke gouvernerie wazo uke ministre udanganya uka wazo ujisove daone fami ya hosha kuna ukaye ni fami ya wabungufu ni fami ya weti ni malaba uka ukabidi mnamoto amada we urengeze sha wa ulo daona ngu waposhe ngu wadharawu ngu hibiyo wangu ngo andwa shaka uwa renda tuwa biyami ngu wabungufu ni kona wawo pia ngu watuko kubeluka ngu urengeze ya tuturu wa wendu kwa ripara uwa rambi ya banu ebana tono tuko mabia nisiru mafikiro ndo unabia zekati nao ukabane mna haramu wa ijao hariba nyo nguwa nzoe de depit hariba la watu wa ndo vya kanza ende hambo hariba nyo nizano vya abange nizyo nizyo la kanza rambi banu ya ukana e opposition kamina ujua baga gamanzo msikini enti ya hanyu ike kamsina nogo za ufanyi kato erende arumeza vati irtende erende arumeza vati irtende erende arumeza vati irtende yoti komportoma ya opoza opoza haina za haja yo wende sa ukanga mibanu garona Jean-Luc Mélenchon haina za haja garona Marine Le Pen haina za haja wa uma omniprésent kei pasa watoe mapesa wafanye ze congrès wa bouge ndo wakati c'est le moment ou jamais et comme d'ça mimi jona mbao fatu kuna urumeti et kanga wa opposition ya malaba ya matui watona haya watona hamu wa hetu kakwe ngwa tuka utawadaru mapo tizuka urugenze ni mwana wa nini meleda bela singani sasa hao abuge mwana mama mtukufu ampirka wewe wa udunge siasa kura hana mi shaban singa saru mai jihad gasaru mauona haya gasaru mauona nabi wamne singi amrisha ukana walitakum minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar gari wanao ni zembi do wizino mdo hitwale nze twa byambi bokodo zilio harudi harambi ukana nido wema ekenga muharazao bi amdisha jema kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar mimi tutahani la aniwa bamne zingu harambi hautimizi lu'ina alladhina kafaru min bani israila wa la'ani wa ma wa kufuru wa hibani israila ala lisani dauda wa isa ibn maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkar qabatu kwamba hizo kaziredo sha haina za hajara na uwe na watena wa firwa na wahibe na wafanye alafuzo ngoizo zisongeza wa la'ani wa mimi tutahani la'ani wa mimi tutahani la'ani wa na sie karida za sonti pia bahimne zingungu juri adhibu jabu yamba fakullan akhadna bi dhanbi
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض نرجو رنقان ينونتاسيو يابو نرجو فان يوا ترامبلو من دوتر يابو لابجو جا أوراقا يابو يرافاجي هاو واجه بادي يابو زيران غميزي رينا نهوكان إنهم قالوا قوما فاسقون جيران باس إنو قوموا بي أبو يابو مين إرسالنا إبيها مهم هي أوبجكتيف ونجوهتيزا فاتيو كنا وريروما هاوكا وكاكونسيي كوتاشيلا وامبيام بابا هاي نامنا يوفايا تيمنا ورونغوا انامنا يواديليفو انامنا تي ديفلوبيو شاوي ديباس تاينو غابو امنابوتو وافريكا يا بارسوانيز تو بيامبي وانو كوتو فاني سوكا بيسنيو انا بيبي امنابوتو وافريكا بالتازار كوتو مبيسوا نيو انا بيبي اكي مانا ولا باتيا وازادي ماجانا ماني هو بيسو تي ماجانا شين ماجانا شين داوي اكي باتيا ماجانا ماني ازي تو بيامبي زا وتو وانو مالا هوني وانت شغال وحولك واحد سيرسي أبو بيا وورا وازداه وغوص وارمبيرا وريدوه وزاراو وريدوه ولا سينا دوغوزي فانيا وزامرادي إكاتي توا بيا بينا كيبوري واو هو يعاقورا هنابي واو سيرسي واو أنغو هو يعاقورا هنابي شاميدي لو كان كم سوبيتي تابا أبغى هنقول دوكي دبيت نغوص باسواشي توا إيشو هانزا يكين وورا غوص كورنجين تيشا كنا ويرنجا بوفاتي كنا ويرنجا غامو هامبيوان كنا ويرنجا كما كيسالي هند مارو كواتر وسنغال يجوز away ويبولا بالمدينة بسوغو جوندا Hong Kong أوي دسيجي داوبي بسوغو جوندا Hong Kong ووتي جوندا داوبي نعم على جوندا داوبي فوبو داوين مانام شوى نددى بلدى لقطالي لدى لكورة مفانو سيندانو جنم نمشي ووالكومان يبوى داوبي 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 نعم تندن رو ايبانا هو بان غارجو ريكوبيرنسي هاتو تيالي ام ديالو ليلي مانام سو هاتو سيكوا جوزي اروما ما جاما فريزو ما يتي تي كازابو مانام ام تكوفو سيكوا امبو ابوب هوليو دي سندو كو نازامبا ايزو ايو جوان بيا اوبوزيسيون جي ايو اتو ايفا ونو ليلي وا مو كوتيري جي انجي ابا فوني تي فاني جام روتو هو ناكاتيا رونغو هو يودا ما ايدا دو كو ما سو ابان ما هيا سالي اندي ديفا ما بريباري امو شيليو ام تكوفو سيكوا نعم سرغش وبهره بوزين امبي وانتوار دونغو وا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله فتي واسو كوموري استاذو واسو كومور واسو دال حركه لا بروفانيا فيديو باني نعم داله ذا هيستواري كومبانيو سي فريمون كونكري اونتو ويجيرار منسياتو نعم اونتو ويجيرار منسياتو وزاني 80 نعم ودو wakati insi ya kata iliwa na alarhamu wa madabdani. Haki. Yale poku. Naam. Waka sistemu ya ukambane. Ipuvwari ipase par nasuifu, par la suite. Zokodi. Nasuifu wa madabdani. Zokodi. Waono wakomori hale wako msujudi ya nasuifu. Amushele mbabi. Amushele mbabi kwezi. Ustadhu. Ukweshelea wakatunurendo na obani, ijarata nashufu alo nayo. No. Weyo meya na husuka mindu nsini. Natimono kwanya kwezi, tionesa kwezi, ya zifanya. Uomru ikomba ne, aka pwisan harimu ensi ya kumori. Hakika. Kayakoma na wabo. Makati marehemu mzee Johari ya karaisi. Mwana wahe anisi. Celui qui coiffait tout au Comore. Ola anisi akane Comori, akane presidency, akane tout. Anisi hauna fuir. Anisi. Et puis, wakati yezi ya bahe ya chute, wakakreye na parti. Ya omori hale wani wakre ya serse ya heni. Yaba heyo ya kwa hiru wa UDD. Nam. Basi wakati partiyo ya shwite. Wakati Johari alawa. Te parti tu izimia hatu. Kawandu wa ukuwa ono tobahanu wale keza. Tonku liboti lini madaba wa azali unalo nalo. Lini Josh. Mais wallahi l'envie mon ustaz. Wamta siranga période yahoule. Ar mama hakaribu wabo. Sersein taketsu existe. Itsoka mori de uzima yakana marehem Ahmed Abdalla ne idede yakana marehem Johari.
parti zo zimia hatu parce que jusqu'à parti sa pouvoir ou ana wa fome wa ho wa mezi wa wadu mbasi ya hazi nafsi zao donc donc in le kafati ho madaba wa zali una kwenda mbio hii heza na jusa makurunundu na hujiturune na hujibidua na hurenani unu pepo ustazo abani watu doa doa hafidio na wai hakika de wasirie le wao wasiraji raji volonte rarungwa maner si gabi dimba na ini takara hafidio hakika ruwazi na hutumaini mbakaributi hale babo artu wasika Allahumma amina ya Rabbi. Par contre, wami hakme position yangu stadu wa mti jititi. Muro ngwamba ni ifaransa inirilo honorifu muli yao. Ini traverse periodile komori traverse. Be wakati yako taha, ijibambuwe, ike faransa e umori hani ndoleo, uvuka hupu wazitwa. Na mdama sume historian sini, wa mtu wengu wa ula wabu wakote hensini. Restele yao hama e revolution. Donku insi atu hile, kaitwa uvuka hali angina. Lazimu urpwezi tuwa zengi. Lazimu urpwezi tuwa zengi. Paske njongoyo, usadhu, maremu aliswali hii. Nukufikiri maremu aliswali haparwe fikiri. Wamindo ngomba mana ya hii revolution ya aliswali hii ya eshwe. Ya hii aliswali habrile etapu. Habrile etapu, pourquoi? Parce que wakati aliswali hafanya revolution, akana imua imani. Na mwaka revolution kekiri imua imani. Ifo certain teti zi eradikewa, zipuliwa. Parce que valita mwezi mgu, subhana wa ta'ala ramiamba, weka badilisha kaumu, neke kaumu uyo uyo, kaya badilisha zinafusi zao. Inna Allah la yughayiru ma bi kaumin, hatta yughayiru ma bi anfusi. Naam, yode mbana mkwane jibuwa na ostaz, parce que orbane zi aya. Voilà. Donc, Komori, wade ule ule ule, ule uno wa Komori zinafusi. Donc, utai Komori change, lazimu kula nafusi ya gute, au ya kontaminewa, lazimu nafusi yo itolua le menguni. Ile wantu watu soja wa unyuma babo, wa yelewe mbabani kujondi sambina wangina. Okay. Ben, il y a un système de haine parce que, imaginez, Oustad. Au moment où la moine a joué sur ma France, on s'est en Guinée, à son mot, à Elewa, à Joannes, on s'est en Guinée. Ben, les rares qui ont commori, les rares qui ont envie de France, on s'est en Guinée, on s'est en Guinée, on s'est en Guinée. Ça, il y a commori, on s'est en Guinée complètement. Donc, akondo renga isistemu doyo yelelo hule. Adala msomo la usoma. Yonku wabu karto vuka. Usahari vuke. Lazimu isistemu yonzima. Kakula mjwa lo kontamine. Sido katu matolo hazini. Awande shiwani. No, no. Lazimu apule shitwa. Raipua wanjua para mia izitwa. Paske wasi wengi. Bera ipua mia izitwa. Au mia teni. Wallahi la mvimu watu duga wa unyuma babo stazu, watu elewa mbaini nsi, watu elewa nsi yu hali ala zimuibingwa. Wasibani jikaza mbari nansi. Ukia mbari Komori, kwa ipu nasionali, ikondoteza Gabon, ikondoteza Guinea, ikondoteza... No, ile si ekipu nasionali, ile shama, shondoteza wa. Paske, wani karinara buzita inasyon. Komori, sazu karnate inasyon. Paske, mispanyan ou daoula. Golo daoula. Yo aruzi. Balne aruzi ekamba ina wanatamu. Be, taya hika halo bao raka yatimu daoula. Shunruzo songe sao. I aruzi na wanatamu o. I rongolo namba yo daoula. O rongolo a sharian. Sharian so. Shode hizo diferansi ya opie zifongo, shihensi na mishinzi,
kawanda be komori rene aruzi rene no wana damu be karsina sharia donc i komori kaisi kaisi daula ya pashe pashe bob kambuzi bob kambe no boni babo kulam tuwe fanyezwa tsahao ya exactement borde no arungwa banimba mwana washi habi wa misamihuri mwana mshashi misamihuri taifa misamihuri taifa misamihuri au lawa na mwana washi mituje bas bas kam ufikirimba yonsi no parce que kawasi sharia kilamza kufanya zwa benza na tamani e kahalo loti yonsi ti lo pashe pashe lo na mbuzi na nyombe na konzi na parce que moni babo harma pashe kulamza kufanya zwa benza exactement yo de tongo riwo na komori donc u kambari équipe nationale kono te zabo no on a même pas la nation na pashe apoe pashe ni babo wantu warengwa wando te zamburu bahanwa osetu donc insia tu keso vuka high system ini ya plante wa komori pan il en a plus de 150 ans ou 200 ans donc lazim eradiquer system yo wire eradiquer lazim kulamzo alo contamine ato la dunia abo kati wo jerandi se insi yangina ngamwa insia tu te be wa mi hukamba ne fa mwadaba wa azalunu doa kujikaza na ujusama kurnundu na ujibidua na ujirendani mana kutaha atawalia faume. Wallahi la uzimu wa miti zamba ustazi. Fatihu kana utawalia nti yatu. Mula vio. Wa miti hirongowa. Hirongowa na minu sibuza ni hirongowa. Siju waneka wanyuwa ngazi jam tombulia atawalia ngazi jam paske kuelewa ustazi umba isistemu ini vingwa vani. Kwenye vingwa system yo kambane mbasiwa yani ya tambaziwa. Inde system babalu kumanda yi vingado na ibani. Epi akujambi amba, neka watambaze masiwa a volonte ya insini wa mpuseo. Mana wanyo wanu hunudu wa mpuseo. Batambaze masiwa ya leri kuyeloe system yo. Donku, akujambi amba ne mwana wa hea tojwa tawadie ngazicha. Beri kuyeloe mba tawanyu wa ngazicha muyele wawo. Mulo na yakini. Kamtomba nafasi. Beu wallahi la anzi mzwani. Yoi kukadi ajadi ya. Wallahi la anzi mzwani. Ustaz, msuhulabia. Sukumto kia ombane mwanawa azadimada bawe. Arenge yezi. Wallahi la anzi mzwani. Sukuyo. Mtoyo uza tanji uje nafsi yangu. Meni mpate ya sara. Paske tisi wana. Mordi hadwa nyesa. Tisi wana. Ikapasite. Fiziki au morali au yani mba madaba pia rielewa sistemu mbalini daba halaji vingao na ujinga na ufudhuli na ujawiri na pia hizi tabia za mpeo adu nazo bahamba yes renge sinu urume ba mtilemeo kuma mpe komprende sa beba babu wana wakomori ari wa babao na mama wa menya mali na nruwa asoma Eka kula rungu lazimu kemba de Fatihu. Bukutu handuanda rembo mtu sinzanu lazimu de Fatihu handa mreme sinzanu. Bukutu handuanda lime lazimu de Fatihu handa lime. Bukutu handuanda tabu poto lazimu de Fatihu. Ya Rabbi. Vani mtoja wakati wani mbanzu waloko moroho. Tamu mtu andalane na mshuwahe na tuna mtisa ya buzi Fatihu mba akubala wahara. Yode nzongwe iprepari wao. Halme maisha. Bemguna rila nyeshari. Mungu na nyeshali mana waswasa liya katumba nafasi. Almuradi, huo nesa fikra yabo, manama mtukufu, ya bonga bo andro adjuhanta, wambia ya wengu parandro ma violence, na bo fahadiha ulawa, amadagazwa ulawa, mutuiha ulawa, salimu, bapali, na wenji wa ulawa, kabata tamba maha kama ya fanyishisha. Alafu, izo, wahamba izo, wanafiki wa uchawamba, kumbonao, ilensita la hene, Gamunao, emuwaheda ulayo amani, shangwa jodi waza izo, emana hae ya fanyao. Alafu izo mnyezi mgu haruhusu. Hamba, na mwari hitwa inamna wa mdawo ni hitwa. Ya bidi hamba ukana, ujomfanya ni wadui, na mufanyo wadui hamandai. Fama ni atada alaikum, ujomfanya ni wadui, fahatadu ubimiti ni matada alaikum, na mufanyo wadui hamandai. Wakatabina alai fiya anna nafsa bina, ya tuwaru ya hile tolaba. Alafu, Mwenyezi mwere hamba. Welewa shawani wakwanza wambila jomge hamba.
harudi harambi ya ukana nilo rimuburi njemu ya shinyo tipi ya bo utuwaza jie afanya nungu tono nijoke vili ya hukumlo alafaka kwa hukumlo watike piti amba wala taakudu humbihima raafatan fidi ilai watike santima mweneleo watike santima ya ukana ya yontiro ya kerjaza ya kitaru masharia ukomori kwa utisharia ula kwa utisharia lizo hamba wanunga bo ambao lila shirika la zali babo ambao inurugo za kinyama ama de ore amazoni aina mungu fufulio uwe ya nzao abunge ya uwanruwa jingwa drongini sheka ema upoza wakumori eka ema ulama wakumori waunao zeto biyani waunao eduluma waunao widi waunao zono utopia wadaza kekwe ni wanida ukwetu wa juambe ni ujomula nani kiwa basida ile maulama uwanda fabatwini la arudu khairan min dhahari ya kairo wa nuti ni mwesheba dechanti kairo hafa kairi sede asani kairi muza wa rabdala kairo hafa rahanasi kakwe ni garida zao ele daba ele daba daba dinu jay kwe ni gantwe ni legenti ya hatu badino wangu yotiro ya abunga watu kwa mtire ya abunge sisi kasibano o wanzao o watwana o watwana no wamezi no wabamu ustazo no wazulu na wale wa magari ya shasisi kana uri ruma namu wamiti sandrongo wani namu wamiti samba wa maulama wa urongolewana alibu urongolewana mba wa maulama ukomori wamiti sishwa na urongolewa mba kwelu wa unchambo bed personnellement si amin benar supposé mba wantu wa wabafu esko neka kwelu wantu wa wabafu esko wauka wasomo izio zini uko wa hirso mesado wa hirso meazobani au wani wanazio zao zangina mba dezini za Salman Rushdie doando wa hizi soma manan kwelu mba jedu wako soma au wauka wasomo izio zini uka weza wa hirtafsiri ya zobani nezi aya zini bala ala kuli hadi ya kwa lazimu ikiamba ne wana mwanchongu wa mwelewa lewa minu kuelewa mara kina mba nahika yo kondisyone lustazi nahika wanchuani kwedu wa babu komori beni kufikiri mba izyo wazi somao au misafu we somao labda dele ya Salman Rushdie mana jelika mba de misafu ya sesahe wadhahi na anzimu ya kwa lazimu ikiamba wana ushashi wa imani manawe munga ya ntongozi jiro komori harumama hami sita saba nane balu haribu wana maulama uwao wasoma waele wao ikurani ya mwezi mgu mordi halu kawa hiri tafsiri ya yaani waele ombane kawasina ya kawasina ntongo ya ukamane wamriye azalira na mwezi mgu wa umba awi atakhsha nnas wallahu ahaqqu an takhsha gamdao wanada munamnyezi mudi abidi mumrai eh basu wao akumria azalira na mwisingwa wa umba tonko waudo mwanu wasosadi arjisomba esko kwedu wanu wasomo de d'une part ko ngwamba wanu wantu andamenya samani wantu andamenya wakati wao sijwa mbade Misiri yaude Arabi Saudite yaude habi wajabani warmingi ankemba na mijoho na mijuba wajawa kurufufudi ya mana wakufikiri mba labda wasikari siyelewa be wakudana mba wasiraso maharu mezmadrasi komori riku yelewa intongo yangi wabale riku yelewa intongo rambilwa sipaka mba nerende Misiri yaude Arabi Saudite yaude habi wao tungo warishindayo warishindishemba wande hoho paskara kanda hoho bebo wande hoho tungo waribingi andri waribingi akali na busuti na kofia ya ide hiru halifia tisi na tungo ndini washa wakuri fufulia wasira karanda wakurangi sambaru wasiru suma Misiri na habi na habi na habi no warete wakahi na anzi mustazi mbeli mbeli baborisha sofanya test examen deja voye examen ya parce que bon on va pas carcho bouli ata watwa ta maison na mkirini
parce que comme ils banéo vous vous êtes qui avant ni somahani vous êtes qui avant ni namna ko sanu faire chez manas ki ali mundi wala glis est-ce que wana zoni wala komori wa joa ombané insia tu ari 100% musulman vous vous ivani wa mdungu hambio sam na matra ki maishi hayo yo dini omeyere ilo na faliki labda haleni ya lono islamu beini wezuzi raja runruo la glisi ikoni na no, wakubali wambane kwa la glisi ya unruo manari komori ya kaisi na guverno makomori kaisi na yaani mba wanu wanzuwa latiha mbaka osijwa yowefanya wano yowerungwa bemengo ni wawa wana kuregea bwana hama suala mana wanazoni maulamahu kwa kieta na mtu moja arengai mikro arungwamba tongo hiyo tuhuyo tongo hiyo kalazi tongo hiyo na hunu rilo hunu mada hunu arungwamba ne insi yao i konstitusyo yao yo laiki remondo so yonda tamkiri bahanu kwa hiyo luamba kuswa kondisyona motorgru na tisina sinina sinina kondisyo nyingi basi hatu rilo mbane hatu wali 100% musulman kujondwa la glizi le la glizi yo kersu tuata kondisyo kujombilo kipana munde la glizi ya nyubabu haya na ubwe milongor swali dini ya shetwani beba babo na wana zonu wa babo esko wani le wani ndisa ustakumba esko wani kwenu wana zonu wani wasomo mordi hado wanywa sadia masoma lesu wala mba wasu wala sadia wasu jidisa hami lento lidisa juska tita parema haminga esko wana zonu wala komori maula mao kususu andu wao esko wawo wasomo mordi hado wanywa masoma esko wasomo zimadrasi nezilekoli wanywa masoma esko izio wazi soma awazi soma awazi tafsiri dozozo nazanyuzi parce que ne kadi dozozo aboba problem ne kazi wazi soma dozozo nazanyu aboba problem na sahiri jwe problem ustaz Papa, d'ailleurs, c'est quoi ton deuxième nom? Gonishio, Gonishio. Papa, d'ailleurs, c'est quoi ton deuxième nom? Papa, d'ailleurs, c'est quoi ton deuxième nom? Tu vas y forcer, ouais, comment Gonishio, how? Gonishio, how? Oh. Okay. Jona kanza na bidukana vanu wandua somo. Za kweli wazijua. Sha kwa tina imani, kwa tina usubirifu, unafikiri ndio rohoni na uzulufu. Sha wandua somo ayazinji kwa juao ya ukaa. Wewe mwanzo uyeshi ule mbahi. E mimi mtanza niyeshi ule mbahi. Eba ni dobi ambwa fubiri. Tonti pia kana mzoma pesa. Kabati tuta ma pesa. Che kanga mwendo. Na saidi ye dhalim. Bahari kujoni ba ma pesa. Na miga mtuka ya kanti ya hea nwa ya hibi. Gamwede na himili ye dhalim. Ndoma bia ukana. Haringu wa mtu amani na abuhabu liye manahe. Yado uwa wanduo hifa. Na huwa unafiki. Ushidiyo. Na shetani wa yanda asomo. Wasomo ndrogo wa juawe haki. Wajuawe ya ukata linubiti, linu zwalimi, linu katili. Wawadu walisomesa ya ukana na mwabeza kuli baingi nziona nyongo. Kuli ilhaka wala ya ukana mura. Wawadu warambia wakuli ilhaka mirrabi kahabeza kweli zala wananimfo miwaho. Famansha afali yu'min. E ujoka hanzangu ujodunga. Wamansha afali yakfura ujoka hanzakana udunga. Wawo wasomu weze tarehiza hawa waka udhulu mupia. Wajuawe ze ayazi kibumbu wawo. Ema dhalimu omiswa hao shawasa uwa wadaze wadu wawo ya ukana mruthulumu ya kadote leziwa yeswa liza wandu paske ema maamuma
ukwa karadi hata ukwa zao mshilie kuna uja uliulilie alafu uja uridwa ndego nswaliyo nswalizo udo soma aya Qur'ani ngamjwa baha ewe ngu soma aya naba nyungu soni uliyanu ni hiliyanu ni dhulumu ya abu ngamjita wani menye swalane desi anguna swaloda honi angunu nti hudu nwema fundi waku mwareka uze mikro wonika wanu ukabu azanto uswalize wajua uke juma nezi mkuhamba ukana Ustazi wawai habarizi mtawa hunusukia. Mawati sukia ustazi niko sinikia. Ustazi ni kawusi nkia labda mtuwa msukia. Amde Jason ça Non. Allô. Oui, vamos aqui. Abangu rishio. Ah, é bom sukia, sukia start. OK. Halafu. Mita wa ngio. Il faut dire. Allô. Nam, sukia. Goni shua basa hau. Ah, sukia, baba sukia. OK. C'est bon. Halafu, katana benji. E maulama wa Komori wajua weza kweli, wajua usha uzulufu na uhara na unafiki baadhi ya hao. Ngao yapo kwezi. Uzulufu na uhara na unafiki. Warege haki wa itata zanrabu. Shale loo, karna uko mijini hatuma ulama ushiwi, liuliliwa wanahatu, wanahatu watolomu hazini, garu wanao firaju, wanahatu watungo firwa, garu wanao ulevi ulo harumu miji hatu. Izo zonti pia ritoria zarifanya makartu ziona, euri uliliyo, euri hibiyo, neba sahiri, ne zina nezembe zetazi chuko waka mizi wano wizi uliyo, emafundu watu utangaji hawambaki jawu. Halafuka wa ula wa umru, emafundu kwa adazao, enotabilite yende ya mbehu anzana ari usamihi. Zezonti pia kwa zijuwao. Wenelewa, wenelewa rege, aina ujoka, usaidiyo, wizi, ino unafiki, ino ulaba uliyo, uwangu jorongwa, aina mahala wajuka uka, endado towe darasa, adu teso wano. Shayati kana ufanya darasa. Ema hainu pia, alihaji ya tuwaze darasa. Nini utu habi haji kukonsantre, guwano, nomro hito ulio Komori, ukakabati amani. Hawi usiku ya renga darasa ya jikonsantre, ya mbao uadilifu. Hawi usiku ya renga darasa ya jikonsantre mufti, ya mbao uaminifu. Hawi usiku ya renga darasa ya onesao eli watu. Hawi usiku ya renga darasa ya onesao ulevi. Hawi usiku ya renga darasa ya onesao eshirk. Gabu usiku maona arume mafudu wanaone mafukare inumbi ya renga maudho ya zakoli ya gabu. Sha, wabane muwae daula de amani, de amani. Sinema unafiki. Wala mbao, watatazawe haki, hanrabo ya kutumuna lahakka la mbatilo. Waringao nrabo wabaye. Waduhamba ukana,
inshallah huko tumafikisha mdu watu senti hatu inuti utajiri watu de amani ya mwambia nido kutajiri watu de amani utajiri watu de legashi utajiri watu de zenfi utajiri watu de dafani utajiri watu de ilangilangi utajiri watu de zindu mnyezi mkwari ni kazu kama jomjom dirende sine marido fanza halafuza mili nizamani mtu wanzari bakata 2030 gejeri ya shia mawa nadamu nyingi kwa mbrekwa zambiyo nizemani ne magunjilio ya hanyo ustazi, juste deux secondes ustazi parce que ben amine ben dans le policier parce que les mots policier amine parent fongo tout de suite ya hutala juice au ya rongo on fani we mota war babangise parce que ben dans le même babanta ta chetoani yo ti ngo ba amine nuso mo chetoani wa ye ne ba kota ha ay mota ha babangiso manadba mu wa yo mrmidia kalte za falsafa nyeng baso on fani amarangina وسوفاني أثمان زلفو وموت هاري هادي أواري باباني سي أواري بيريان سونغوين أو كان سلوكان يا وديو هاري تاجيرواتو دي أمان إتوجوي كوبالي وسوجوي كوبالي وسوى كومور باسكو وزير بوهانكيل ريبان بينسياتو كويدو يا يشيا أمان مادام وجوبا كي مونزي تا 3 دو ماتين 4 دو ماتين كابارو بارام توام زورو كابارو بارام de wakati unurendo no bani esko i amanio yakamba do tajiri watu wa asili esko i amanio ko existe deja parce que le bani tamto a londra ni hahe abaya mlongoti na lakile na kondo udawa wakati do wao wao wajikubalimba wao de wahiba vi lazima washangiria amanio wakondo rengandu wandu wao Okay. Beba nuwa kuzorambia mbaru tajiru watu de amani. Hai. Bani amani de amani de tajiru watu de amani na anyu mahiruwa. Akika. Beba ni kehetu wa ikambabi mbayu tajiru watu de amani nera muwani mbaru. Yakamba wasi deru muwani wa shawo. Momandone, lazimu wasi wa komori. Rumiesi lokando yoyo mbayu tajiru watu de amani neru wa uwe vao. Ringalemba watu kubali we amani. Bewe wani masikitifu. Tajiri watu de amani na azala kuwa wantu. Amani na gazwa ulawa. Amani na mutuwa ulawa. Amani na bapala ulawa. Be amani wezuzi. Azali araki wa masembe wa garando. Wa utinzanga shirungu. Bewe lirado yoye amani ita wakamu. Manari azala garulwa sembe. Basi wale pia wa ulawa na nyumshemelezoe amani. Ali amani kende hazi. Mkamu hii bashi za labuzi, yende Marikani. Amu bashi za amani, yende ulaya, yende mrima. Nemuruwe labuzi tarkome. Bende rado yoyo wakati mzulufuwa nyunu aparu hana, agarudiwa, lerado yoyo amani lazimu yiregi. Yo alama. Jamde marenge amani wahanwebeleha. Nekamu hibeleha amani, habi Marikani. Nekamu hibeleha de ulaya, nekamu hibeleha de mrima. Namdo mazungu ya amani ya iregebo. Chuono, suku wali mtungu wa mbashe manotablu wa javi. Wa himi mbali lazimu ujari kesi, rihadisi, manai amani, ikwenda na hulawa. Ai, nyangu, athumani, atushewa maizwa samba, ya amani ikwenda na utawa nsizu. Nyangu 2017, waula wa gazon, waula wa bapale, waula wa salimu na mutu na feswali. Kamashina maona mbayi amani deja indi sakutawa. Be mwababu tu wabu wanyu maudama u, ta wakati mzulufu na atu shewa. De mwameziba sambaya na halu kyo amani kutawa. Ano? Yanu makafiri haukana na wanafiki. Zabari, mnyezi. وحديث يوم تومي أبو كان لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وتم رمؤمن أمروكو إذا يجوجان ديزا كتوان تزي مانان إني عم أنتم كنا مو عم أنتم راجي وكيف كنا مو إني عم أنتم دفعني هذي وان راجي وطلع مو هذين إني عم أنتم كم تاجي وان راجي وكم مسكين كيزوم نيني مجان ديزا ملنا أنبيا وكان زي مهند كم توان تزي وان راجي أبوني نيني تيمامو نيني أبوني وانا فيكي نايو Babo aya Qur'ani haruma surati al-hujurati yamba qalat al-a'rab amanna
روالو با سيدي ما مؤمنين سيدي ما امبا قل لم تؤمنوا نتامبي ني ني ما مؤمنين ني نرب ولكن قولوا اسلمنا ادي تولجي اتو باس بامري اميني كولي وزوك يا بابو امري اميني ميزي مغو كولي هو غوتوريا يا تابو يا ميزي مغو غوتو تاوا يا كينان تا نو ياتي هيبي نو ياتي دولوم نو ياتي يفاني ونافيكي ياتسايدي دولوما وقت ايمان جونجيا وزينه بس وقت غوتوريا بس مو جوبو كانا وكره اليكم الكفر غامدولو ينغا وكافيرين والي والفسوق والعصيان اذ تو بيان بيزينو بيا غامجوزيان Nyezi mbarudi harambi ya ukana, wakati kwa jaja alikuwa si. Wakati kwa jaja wanduwake eli. Dile mnyezi mburi, nato unafiki. Kundi wadu mahuwa, katilibu zili tumwa kabiza wandu, wadu wa ukana emana helu kumani kuro hito. Mbofu ndi mzima na mwona siri, yamba Bashar al-Assad, sefini. Upashia, huli, huenshi, kutina nukwa tuzirenda. Sikinie peple ino abasa lingo si. Sikiniye masi kiniye dingo siba walemewa. Eba nukwa tuwe nukwa njitse na basali. Uri menye la ziswala, uri warifu, uri hibia, uri darawu. Mdi kamtina rukombi matu urine. Eba naba hangwa nukwa njitse na daone mana haru mweti hatu. Uri nukwa njitse ya tuwadeza wabenge inuti yaho. Ujoka wisikiniya. Ujoka wisikiniya. Shawa unuwa sikiniya ode malaba. Ema ulama uwaupia janati wa interpele. Wa moroni wa uwenji. Wangwa wea hungwa duwa wea ukana. Ema nanyao salimuna soro ulo hafu. Watu wao ya ukana wana mwana mshwa ila hivyo weza habi ya hii. Pia basi kapati fundi ya mba ukana. Henye itakudhuwa wadharuma bakia mina riba. La tatulimuna wala tatulamuna. Wadhalimuna hei. Aya pia ziwa nisa udhalimu. Haa wadaza. Wama wala ti. Shousi kuna zira ya mba hahibi. Kabu wanruwenda waka usaidi ya ukana. Mdazana zira waka jazitu wa. Na mwede mafanya chao. Na bora mba ukana unsuru akaka dhaliman au madhulum. Tidema journalisti. Tidema kazi. Tidema mufti. Kapati mtimabanu. Yaona ukana banuka bwandwa ulo hafa ngabwandwa toromo hazini ngabwandwa ibu atahabu ya kamili halafunga bwana fikwa ndunga mbokana ziza hitabu ndingozi ewe bwapo utokuwa ndimtu mshawa ndo mdole au mana mshawa ya ndo haya ya tia nikiwa karito la jaya hara na kidani na na Ethiopia halafua tu jamaa namshia jabu ya ngeta bila ndeza kabati mahakama kabati ndongo kabati ali mwabukana na msikini yau banuza bara tolo hazini banu chau chau ndabwo kufirikana komori kabo manga bo maula ba uka bona ndun wanwa mesi nam ala ngamtimizi nwa biukana rauja timizi bomze nwa biukana wanu mtume sallallahu alaihi wasallama wo hadwerewa ezi aya ni jibrilu yetaimwambia hamba chau ulenda chau hamba chau ngebo yakawyereweze aya mtume hafanya chau wakati hamba ngamdiweze aya ndwere wangamba kumsirini ndwere wanu jano msomani kachada zaya bako msiri ni wa maka. Sha, hajua haka wana nemi jomba wa maka untipio haiba ni Quraysh. Wa jomba heze Abu Lahab, heze Abu Jahali hajila na nao zibani hama na nao. Hata haka utolo hata wende zahe. Hawana ghazwat Uhudi, ghazwat Khandaka, ghazwat Khaybar, ghazwat Badri, ghazwat Tabu. Izo pi heze bata hizo mtume haziwana. Zabari, hamba tamwani wane nao hata watike fasadi, watike msajaja. Yule fasadi, umirtuan ukatila nasi, paka wanu, harudi hamba ukana, innama, yu aya Qur'ani, innama jazau, ezilibazaho wangu, aladhina ikayao, yuharibuna Allah wa rasulahu, wa wanao nizo mnyezi mbu ya janizo nendume ya hae, wa yasauna fil arudi fasada, wanzo wa propaje fasadi, ni fasadi hindi, wizi, udhuluma, ufiraji, masahiri, madharau, kiburi, izo pia, yore ambao wayasauna fil ardi fasada, ayukatalu, wawo ibidi, wanjoziba ndazila wa hamba, wapunwezi itwa, weshua msituwa ni ambahiri, au tukatwa aidia hum, wa arjula hum min khilaf, wapunwa mdo mume, no mhono mshe, wawo wangu wanto wa siseza, mjamrenge wa natoto, wezi mavwa yu, wawo himili wanu wanu, elebu tukosipita jambe kapa mahakama, wikoshi ya nono mbambo, kaweda, Hubi wa procureur, eno nongo chuko pare procureur ribale lo, uhibiwa, au sedi usayi na hibiwa, mapesa hamba kujoba mambavi. Leoko chuko ulimize mahakama, mahakama ya Madagasu, mahakama ya Bapali, mahakama ya Fahadi, mahakama ya Hewan wa hibeze dahabu za wanu, mahakama ya Hewan wa fungwa bure, mahakama ya Hewan wa tola muhazini. Eba nuno nukuda paru lumiza izo, shale lo, wajamba uzinga arwa, bahu ukaza mdundabo, ejeshi wa profit. Woko ejeshi wonga wa wawandu wa funo kukudaza. Lero utomsi warondo uwele lwa majutu lwa zenguo. Ule megupia kwa zijua olelo. Ujua ukanga wawandu wa hibwa dhahabu yabo. Nimeki. Emana utupara watako nikindu. Bakambia jia mvulisize ni mapesa denge mjomfumbu. Ha, ngabufati.
masa di sila momoroni wakan hari karibu VIP hakana bashirika abo ya udore seve wan emana mso waja tolo azini hapo shabanu ema journalist wa komori wana ko hama na buzi wa fatihu wafoni kwa mapesa de mana watu denonce zenu ko zijiri yo sha ah jiri bahari hamba besola juani kwa bomri ya hiba ah ah ari telecom kwa bomri ya hiba chao ari ndo bingo tohumlwa shapia waone ze barua waone ze ngoza jiri pia za usenza habu ya hiba nomeki waone ze zevo kwa ishi ya zevokali kabati mdo pa jabani ya janga wanu wanafiki pia na yeye mnafiki wa isa hambi no place ya he dofis wa rumundu wa jahannam inna almunafiqina fi darki asfal min an-nar abange na rambe izora mbao kwa maana mamtukufu bi maana bangu niko ujibiwa nawe wotola muhambe zilo rohoni hao kuturia mbekati mwezi mgeukana wandu wanizo wali ndao ibidi izo wali pause itwa ibidi sa hauba usipula ili wakati yodo wajure je yode fasira ukana falaula dafi'u llahi an-nas ba'dahum li ba'd la fasadat al-ard e kartola za wa mtujeba sao au fatihune serse hawa o efamiaza liwa turipozitwa walihibie walidharau warongoa zade wao wafanye jao imeza shunga bati jibali tazari wa mangamise izefa hao na wewe tena na wewe ni wahulezi tupana na sifiria za viagra wado unwa wa wadunga wa teresi wa ndwa shahi malaba yao ya wadunga urumia lekoti yoni manana bakaka na urumeti ya hatu ida haukawa ndwa serse wao waudu wamba waingawa umoto huo haukawa haringoa zade hao tumambia gwa ndwa za watu sade wenti rano no baltasari ambazi atewa sade majana manema bado mesele kali hindo kati tizi kombe za chai za viagra na mindini endelea rijo ulaho wa komoriza bado no andua fida na yesa ka timizie makaudu mtukufu ruombeze ndugo parwa komori ruombeze dua yesu ya jalie enti hatu li recupere cha dizo hamba kena karna wi recupere kon kwa jana so unafiki yesu mbugu jori saidi hamba walau anna ahlul qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakati minas samaa ikangari e lao mnyezi mkuu hakweli bahingu jori fungulie zekhiri pia harudi hamba dharaba allahu matalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna wakati wandu amini watulili wanatu zulufu nubamu wa unafiki basi hamba kanat aminatan mutma'inna yaatiha rizquha ragadan min kulli makan wa surati an-nahl ema riziki yakau jaho barini ele dima ezemali jao fakafarat bi an'amillahi shwa katu wandu kufura zina ya mazamu nye zimgu unafiki liwapi ulevi zina pia zitambali fa adhaka Allahu libasa aljuma wangu ware mwani pasilanzaye abonge kariri jayu wa mnye zimgu rirate zenia rirate unafiki rirate zendabo rirate uwamuo rirate uzulufu rirate ulada ne masahiri ne liwatu ne ulevi na izo pia bahi mnye zimgu ujori fungulie za kheri inna allah la yughayyiru ma biqawmin sana ngezekongo mujawao endelea tukufu sana ngezekongo mujawao na hiyo tirongo abesibuza ni rongo waantu watoyele wa hali yangina waantu watoye tafsiri ya hali yangina bese pa se pa grave amuru ngomba harmu imba haijao komoratu abo lazimu rizeri jiliana ma islamu na makafiri yontongo muhimu mustaz parce que e mongalia zitobia zilo na banvi avant tout harme ici kazi silingana na tobia za shusilam be wa imota wargange watili ankanzu na kofia na ma kanzuzalasi na nganzu za hudhurungi na watia na kofia za hazi wapindi fete wajara ni sambo mslam be zitobia kazi siwa kadre kazi siwa bazi suiva za islam donc wado wanrongo mbane harme mahejao lazmo jer diferencier parce que faransa honorido nous jouons islam na mahafir kidam tu aji tafauti shana mnyao wabona komori kartu jouar rabaki harme mbina unudo wowo jer ngiliana re hadana mba islam wa islam wa islam na bale wa makafir parce que bani ukafiri wa mtu kangiwa usoni mbami kafiri akiki na usilamu mtu kangiwa be ramira ntongo ramira bandiza ntongo mbazizo lezi tafautisha baina ya usilamu na kafiri ekenga wa usilamu amutimizi ekenga wa usilamu babo makaulu ko yamba ikomba irtada yabo huritadi exact zitendwa ta makaulu endele eh donc na harmo usilamu watu
unazongo muhimu menado orambi yao na hiyo ndongo hiyo lazima ikemba ikutafautisha baina ya Uislamu na no kafir. Uislamu tu orambi yao wamtifundi beti somo mbabi madras yani mane Uislamu kuru kuri kurambi ya kusoma mbalazimu wami abobu nimbezele mana nyangu fahardini khairi maurid hali natojibenzele ya wami nafsi yangu kama tuhibu nafsika kama tuhibu nafsika soh naam bewe munga liya meislamu ya Komori lazimu wami abobu nipare shangu nipare nashaho wa ustaz bahari bekati shindi nizungwe na wahanu nuhutibili enhuwe benga mengoni wa mungzute mambaru wa mislam epi wanazungu zanki namba franchima ude wani mtano ngombane karsina yi sans yi vre sans yi oslam ngono bon lio direkte van siyero wata yino abas nambeshema na waza liba wudo luna mazimu narusami mazimu narusami so ame ama ukuona tuwabi ya mbane wawe manada musilamu ukususu muhamu hili ukujambi ya mba initi tuwabi ya initi huluka initi njongo ya lengana na usilamu beba abu mwana ya islamu ajambi mbeo islamu azifanyao beba na mwana ya rong babu ni baba ajambi mbaru islamu azone ya ulada no be one ula no afranshima narkela zibe wa mtisijwa zangu idini atu franchima atisijwa idini ilo na Komori suwa fimbantini panu waka si usilamu tia mi waka udori paswa shahi itua ya uka mashia katusa mashia wabili lingoni wande wabuli ya dini wika yao mnyezi mkwa amba ukana la ambudu ma tabudul paske nyini mkiri ukana nizu wahamba na watio ambe ele wa mtu jamu ambe wanu amba wa amin nga wana ndungu nziro wa zambao wade yao masohaba na chakucha wa mathalani sambi amba kashi mbe ndungu ya ringamiza rumedi ni hatu indi ya mba kashi kengwa ntu ya nimbuna kaisu ya ntu ya shaa ima nubo fatiri bobo fakiri daone wa rohao mtoto wa maka mtu wa majiko nina mwenje na msuomo na unono mwalele mwede mwa wahele glisi mdo amba ruwabudi ya chapu kamtuwa na kuka ya nuba kafiri zoti ni mabia nila zihale chanyu umane kama vile za kweli si mabia uka ya nuba kafiri ogwa ya nuba kafiri dunu biyati mabia ni shamu harai hawalala hende hawa nika wandu permisio haruma mjiwa wandu wende wa wahele glisi ge hapo maudu ngo tu mwana ya vankan tu kodwa mwana ya chilisi kodwa mwana chao sangu bule wanto fanyi chao ngonu uka uwele unafiki Shaban kwa filo kwa mnyezi mkwa tuwaone. Hapo nge, sisi nalikuwa kwa mkutu, ba, haina mdugu tuwa. Ya ukaza liye mwanada ya mumu hii, maudu soki ya ma, ehanyo hongejo, usitibisi choka na miti wa nondongo mbi, tisubiti tizamba, tizilani. Mimi. Ehanyo kisijo ubalwa, esijo kwa urungwa dizo mdiyare dana izo pia. Ali yao manakhtimu ala afuahimu, watukalimu na aidihimu, watasha atuarjulimu. Rambu ikamdo wa nondongo mbi mtu zamba, hawi ya zizi ya hanfu. Wanduma kukono mwabaya ni zile wedu wa jodo tambi ya kamiti na ushinda shati johamba shango ya habo kwa tukono wame rabo ulio ya usubiti wame uso wame kana shaba nisijapa kumirungu wa tungo fubarini kabati maji kabati msomu kabati unono kabati njini mfuwa wanduwa hifu hani mziwa na hani ebani zambiwa yena usungu kupashu ebani wengu pashu yena usikuwa mana wazali wengu pashu yenda da yuwa jiri zambi ebani mapisa ya nungu yada na ila ande mapisa hatu kutuwa nge mapisa hatu basi mtu wa jira mviyo yenda ikuweru kwa sayati wasade pia wafugu na nondoma hawa hasiba muda hizo pia nguwa ziona shaka batu subita zamba zabari sheleba miyamdo kanzanjeni seko mori mahane abona uwe wandu pia na wafunge miti na barongo sheleke tisiko mori mahane njwa ubuli wali wangata watu wanzani seko mori sheke ipasanida zibari nga mazoni seko mori haa wanuwa wandu njiwa chawa nambia wallah kabufa hadaza eka hondeba si uzia kutuwa bakuwa na hudeda nungo nabuto kawa na wapula njena ulo ya la mabi wasaya nabido uchuka uda zibari nga mazoni daru miti hangu ni dazini keka nambia ukati jau ano mbese kwa tu ntu abange abo Mwenyezi Mungu ujornikeza khairi bonze tijibi wa hadisi inshallah huamba ruko za muhimu banu wa stafidi Mwenyezi Mungu jo ubarikisha hizo razamba ukane moto wa kana uto kana ulitawalia kana ulitawalia haina jo kufanya na fanye jamais si singa jo sa warife litike duniani
shaika na ulitawali hauka haka conseiller kardiona ndongo ende aka secrétaire kasona ndongo ende député ulaba urufu wanuti tujua watuko kana mwona wajodo tahamarabi hana sashe wajodo temarabi kengwa assemblée hamba ya rongo ari président de l'assemblée nezungu jorike za khairi dezenu wa basi bahar tongona rutsi ya devanwa Allah Allah barakallahu fik